The thing is, I'm the daughter of the chief hustler. Mimi ni mtoto wa hustler. So? So I've seen him hustle and I've also hustled in my own ways. Mama, and you are very beautiful. Leave my daughter Shaline alone. This man! Babe. Mimi nimeolewa. Babe. Huyu ni bibi ya mwenyewe. Allah! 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 Mapenzi yamenibadilisha. Squeezy sinaga ubabe. Nisha kuwa guta. Wasichana msifaye suruali. Tembea. Wasichana msifaye suruali. Tembea bila suruali. Hiyo ni mimi nimesema kama prophet. This is a prophet of TikTok, prophet Dr. Victor Kanyari. Kaa bila suruali. Na mtu wake akikuuliza muulize kama atakununulia. Mbafu nyinyi. Think twice bwana. Simutumie tu. Na mtumie tu hapa headache. Sasa watu wakiona pasta anapewa kodom na mafuta. Wewe acha kuongea mambo yangu. Wewe ongea mambo ya Biblia. Yesu. Na huyu mwanamke unaona anaongea na confidence. Kwani mlidara na yeye? Mulidara na yeye? Na wake wale walikuwa wananitaka mimi kama 2000 hivi bila kuweka mashas. What? Kwa nini unasimama kuni accuse? Wewe fundisha Biblia wachana Kanyari. Na sister yako amekufa juicy tu. Cut. Oh yes. Zawadi zangu kwa Pastor Kanyari ni hizo bila aibu. Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea. Sasa watu wakiona pastor anapewa kodom. Ikuwa na wewe. Me, I'll point you. Be where you want. Wewe acha kuongea mambo yangu. Wewe ongea mambo ya bibi. Sister yako amekufa juicy tu. Nikitaka na kuweka ndani my friend. Sija mention jina lako. Na kuweka ndani mimi. Wewe unijui. Mimi ni ex-prisoner. Sijataja jina lako. God have mercy upon us. Chief Generali. My friend. Ni pastor mgani huyo alipelekewa kondom kwa church? Sasa mimi nasema wewe. Komanda saa mimi aje? Ama unasema Pastor Kanyari? Kesho DCI yuko kwako. Kwa nini? Umeharibia mtu jina lake. So we don't have the capacity. Komanda acha kunigeuzia bana. Si ni pastor tu mmoja alipelekewa kondom kwa church? Wengi wamepelekewa kondom. Mimi najijua I'm a man of God. Kwa nini wewe? Kama vile mnajua Jumapili ndio kuna mchana ambaye ni mchana wa TikTok kuja akaniletea kondom katika madhabahu. Haya, hata sikujua uliletewa. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Hata imebidi mimi nimetoka hiyo TikTok. Hata msiweke kitu yangu any message yangu kwa TikTok. Hiyo ni maungu atupu. Hata nimedelete kwa simu yangu. Sitaki kuona hizo stakataka hizo. Alafu Kanyari nikuulize. Yo kondo milienda api? Hey y'all, come look at this. Ni wasichana wengi wanantaka. Every girl, unajua I'm not married for now. Apana, ujajibu swali. Nimeuliza, izo CD ulipeleka wapi? Mimi nilichukua kondo mzili alilipatia. I think zilipotelea hapo kwa madhabahu. Really? Ebu imagine. You are a big liar. It is true. Continue. Sijui kama ziko ama I didn't miss you kuwa serious. Wanawake wale walikuwa wananitaka mimi ni kama 2000 hivi. Hey bana waku, show us your ways. Yani commander, au 2000, umeka pia ashes. Bila kuweka maashes. Bila kuweka wale wa social distance, whatever. Commander ni social media. Wale wa social media. Chai! Kwani mnaambiaga nini ya wasichana? Na vile si tumengangana huku, atupati hata kakienyeji bana. Wasichana, kama uko na miaka 40 na hujaolewa, wacha kuvaa nguo za wamama. Wewe bado ni mtoto mdogo. Vaa nguo za wasichana. Hey. If you don't get out of here now, I'll use this hammer to break your teeth. Wasichana, msivae suruali. Tembea bila suruali. Hiyo ni mimi nimesema kama prophet. Hey! I die. This is a prophet of TikTok, prophet Dr. Victor Kanyari. Kaa bila suruali.
Na mtu wake akikuuliza muulize kama atakununulia. Lakini Kanyare si unakuanga pastor? Kwa mimi sio pastor. Imagine all along nimekuanga nikijua wewe ni pastor. Jijulikana zamani mimi si pastor. Wewe ngoja. Kwani what changed? Ama ni nini ilikubadilisha? Mapenzi yamenibadilisha. Lakini si uliachwa? Squeeze sinagau babe. Nishakuwa guta. Nishakuwa guta. Niache moyoni ni ya bebe baby. Mimi kuku wako. Ukitaka mayai diatege city. Mimi ni musician. Let me repeat. Welcome again Mr. DJ. DJ Pro. Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana. Waolewe. Si lazima tuolewe. Haya. Si lazima tuolewe. What? Alafu komando na kuanga na mabibi wangapi? Kama 70 hivi. What? Aliondoa la sipite. Ukabani kama 30, ukienda Mombasa kama 20 something. Ukija huko Murang'a huko Nyandarua. Enyewe ni mkali. Hao wote. Alienda mwingine akiwa na miba iko na miba ya miezi 6. Anti unaweza sema nini kuhusu historia komanda? Naweza sema hivi. Apelekwe kwa mochari. Atolee wanawake wote, awalimalime tuone kama ataweza. We mama uvuge mdomo yako. Alafu wili nimekam kukumbusha zile vitu liaidi wa Kenya time ya campaign. Tuheshimiane. Oh my god. Siko ubaya, na kukumbusha tu juwe. Ni kama umesahau. Sihitaji kukumbushwa. Look at you. Kwanini nisikukumbushe? Kwanza kama wewe, haujanipigia kura. Sahi unakuja kuniambia kitu gani? Lakini sizo promise ulimekia wa Kenya wote, regardless of kama walikupigia kura. Au kukua hata siku hiyo nikia idiana na hawa watu, you are not there. Okay, saa umeshinda. Alafu na ile kazi ulisema utanitafutia? Tulitangaza juzi. Kuna uongo hiyo, uongo hiyo. Mulitangaza wapi? Mbona ukunishtua? Soma gazeti. Sasa kasi na pesa ya lunch, ya gazeti ndatoa wapi? Sasa wewe, kama hata utaki kusoma gazeti, unapigia mimi kelele, sina kazi. How am I going to help you? Najua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Baidhani kazi gani hizo mulitangaza? Tulitangaza juzi nafasi 2500 ya nurses. Sasa nasa aje, unajua tu vizuri, nilisomea ICT. Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Na ile job uliniambia ya ICT, kwani watu hawajaitwa? Wewe huko Taptengelei, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani, na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. It's about to go down. Wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. 1,000 years later. Ai, wili ni kama hii kitu haiwork. Tulaumu. Na sasa wale vijana walikuwa wameamua hiyo ndio kazi. Sasa tutawaajiri wapande miti. So we don't have the capacity.